Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunakaribia kiti chako cha enzi. Tungetaka Bwana kuleta sadaka zetu za kiroho, uliabudu jina lako tukufu Bwana, kusema unastahili. Wewe ni Mungu wetu Bwana, nasi ni watoto wako. Na Mungu wetu, tunajua kila wakati Bwana inakupendeza wakati ambapo tunaleta dhabihu zetu za kiroho. Asante Mwenyezi Mungu. Ninaomba ya kwamba utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo. Hatungetaka kuwa na hatia yoyote katika maisha yetu, maana tunajua ikiwapo hatia basi inatutenganisha nawe. Tufanye wenye haki Bwana. Tusaidie kutembea katika njia hii ambayo Bwana mitume walitembea, imani ya baba zetu na sasa umeirejesha. Tusaidie Bwana kutembea njia hii kwa njia ya haki. Tusiende kulia ama kushoto Bwana, ili tuweze kupata mafanikio na tuweze kuwa na ushirika nawe kila wakati. Asante Mwenyezi Mungu, tunasema unastahili. Tusamehe dhambi zetu na hatia na upungufu na makosa yote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ya kwamba kupitia neno lako utasema na moyo wa kila mmoja wetu na utatuinua na kutusaidia kila mmoja kadri ya vile ambavyo anahitaji. Na baada ya kufika mwisho, basi utukufu na sifa ni zako Bwana. Tunaweka yote mikononi mwako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue hapa sehemu mbili katika Biblia zetu. Kuna Warumi 7 na Wakorintho wa pili na mlango wa 3. Tutaanza na Warumi 7. Na baada ya Warumi 7 tutaenda baadaye kama vile nimetaja Wakorintho kitabu cha 2 na mlango wa 3. Warumi 7, ningetaka tusome mstari mmoja pale. Mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema, bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sasa tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Tuende kitabu cha Wakorintho wa pili na mlango wa 3. Ningetaka tusome kutoka mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema, natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo, si kwamba tuatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa roho, kwa maana andiko huua bali roho huhuisha. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Hayo maandiko mawili ambayo tumesoma yanafanana kwa sababu yanaongea juu ya kuondokea hii hali ya andiko na kuweza kuhuishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni maandiko ambayo yanafanana. Baada ya kusoma maandiko hayo, ningetaka kuongea juu ya umuhimu wa kuhuishwa kwa maandiko. Umuhimu wa kuhuishwa kwa maandiko. Kama tungesema kwa Kiingereza, kwa sababu ya vijana wamesoma wanaelewa mambo haya ya Kiingereza, tungesema the importance of the quickening of the scriptures or the word. Umuhimu wa kuhuishwa kwa maandiko. Na tunajua kuhuisha ni kufanya kitu kuweza kuwa hai. Na wakati kitu kinafanywa hai, ni kusema ya kwamba kinaweza kuondoka, kinaweza kwenda, kinaweza kutenda na kinaweza kuishi. Si kana kwamba kimelala, lakini sasa kinaweza kuondoka, kinaweza kutenda, kinaweza kuishi kwa sababu kimehuishwa kufanywa hai.
Kwa mfano, wakati Roho Mtakatifu naweza kusema hivi, na ni kweli kabisa ya kwamba neno la Mungu ambalo limeandikwa ni ile hatimiliki, ile inaitwa title deed. Ni ile hatimiliki ambayo inakupatia kibali cha kusema hii mali ni yangu, hili ni shamba langu, hii mali ni yangu. Ni hatimiliki ambayo inaonesha mwenyewe ni nani na inaonesha yaliyomo katika ile mali pale. Kwa hivyo neno la Mungu limejaa ahadi kwa ajili yetu na ni hatimiliki. Nasi kama watoto wa Mungu ni warithi wa yale mambo yaliyoandikwa katika hiyo hatimiliki, kusema neno la Bwana. Neno hili, Biblia hii imejaa ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Mungu ameweka ahadi nyingi sana kwa ajili yetu katika neno hili, na sisi ni warithi wa hizi ahadi, na hii ndio hatimiliki ya kukusaidia kurithi kila kitu ambacho Mungu amesema. Na siku ya leo Mungu ameenda hatua zaidi, kwa sababu ameleta ujumbe wa Malaki 4. Na huu ujumbe ni mwangaza. Unaangazia hii Biblia ili mahali tusingeona vizuri tuweze kuona vizuri. Ahadi za Mungu zinaletwa juu, zinawekwa wazi sana kupitia ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe kwanza ulinenwa na nabii, na nabii alikuwa chini ya nguzo ya moto. Nabii alikuwa chini ya Roho Mtakatifu. Ujumbe ukanenwa kwanza kupitia kwa nabii. Na baada ya nabii kunena ujumbe, basi ujumbe ukawa kwenye kanda, ukatolewa kwenye kanda, ukawekwa kwenye vitabu na CD na memory card na tablet. Sasa tuna ujumbe huo na yeyote anaweza kusoma ujumbe huo. Lakini pamoja na kusoma ujumbe na kuwa na maarifa mengi na ujuzi mwingi na kujua kile ujumbe umesema, hayo ni maarifa tu, na maarifa tu hayo ukisalia namna hiyo, hakuna kitu unaweza kurithi ingawa unafahamu ujumbe. Huwezi kurithi chochote ingawa unafahamu ujumbe, kwa sababu hilo linasalia kuwa jambo la kiakili. Ya kwamba ninaelewa ujumbe, nimeusoma, ninaufahamu, linasalia kuwa jambo la kiakili. Ndio sababu tumekuwa tukisema wakati uliopita, tukasema hivi ya kwamba imani ni mara mbili, ya kiakili na ya kiroho. Ya kiakili ni pale watu wanapojua neno ila neno hilo halijahuishwa. Hiyo ni imani ya kiakili. Lakini wakati Mungu anaenda hatua zaidi, anafanya hai imani hiyo katika moyo, basi inageuka kutoka imani ya kiakili inakuwa imani ya kiroho. Na nabii anasema wakati inapata kuwa imani ya kiroho, basi huo ndio mwamba mahali alisema atajenga kanisa lake, wala malango ya kuzimu japo yatajaribu hayatalishinda. Ni kama kusema hivi, wakati Yesu alikuwa kule Kana Galili, wale wakaishiwa na divai wakati wa hafla ya harusi, na Yesu akasema walete maji, na akageuza maji yakawa divai. Unaona kuna kitu ambacho kimegeuka. Divai ukileta katika neno inamaanisha ufunuo wa neno. Nabii anasema divai katika neno ni uchangamfu ambao unaletwa na ufunuo wa neno. Wakati Mungu anakufunulia jambo, linaleta uchangamfu sana katika moyo wako. Nabii anasema wakati Mungu anakufunulia jambo, wakati mwingine unaweza kujiendesha kama mtu asiye na nidhamu, mpaka watu waone si mtu wa kawaida. Anasema it makes you behave abnormally. Unajiendesha kwa njia isiyo ya kawaida, watu wanaweza kufikiria kwamba umekuwa mwenda wazimu, lakini si kuwa mwenda wazimu, ni adhari ya ule uvuvio ama ule ufunuo wa neno. Ni kusema hivi, maji yako yamegeuka na yamekuwa divai. Ni kusema andiko ambalo ulikuwa nalo hapo awali sasa limehuishwa na umepata ufunuo wa andiko hilo. Huliangalii tu kama andiko, lakini ni jambo lilo ndani yako kwa sababu limefanywa hai. Na hiyo ndio namna ya kurithi kile kimeandikwa katika maandiko. Lakini tukisalia katika hali ya kujua vile ujumbe unasema, vile Biblia inasema, na Mungu asifanya jambo lingine, basi inakuwa ni imani ya kiakili. Ukiwa na imani ya kiakili huwezi kurithi chochote. Unaweza kusoma pale, lakini kile unafanya ni kile kwa Kiingereza tunasema window shopping. Najua window shopping ni mtu anapitia kule kando kando ya maduka, naangalia vitu ambavyo
vimewekwa display pale kwa kioo, anaona nguo nzuri, anaona simu, lakini hana uwezo wa kununua. Anafanya window shopping. Na wakati ambapo tunajua vile neno limesema, lakini hatujahuishwa na Roho Mtakatifu, ama Roho hayuko pale ahuishe neno hilo, tunaona ahadi za Mungu. Tunaona ameahidi hii, kuna mambo makubwa hapa, lakini kile tunafanya ni kufanya window shopping, tunapitia kando kando tukiangalia ahadi za Mungu vile amesema, lakini haturidhi. Ndio sababu tunahitaji kila mmoja wetu aweze kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Tunahitaji Mungu aliye hai ambaye alinena ujumbe huu aweze kuwa ndani yetu, aweze kuwa miongoni mwetu. Najua jambo hili la waaminio kusadiki ya kwamba wako sawa wakati wanaamini ujumbe bila kuwa na contact, kuguzana na Mungu, kuwasiliana na Mungu, kuhusiana na Mungu ambaye alitamka maneno hayo, waaminio hawawezi kuimarika kwa njia hiyo. Tunahitaji yule ambaye alinena haya maandiko. Tunamhitaji yeye aweze kuhusiana nasi, ili mambo haya ambayo yameandikwa hapa yaweze kuwa hai. Na tuna mifano mingi sana. Wakati Yakobo alienda akadanganya ndugu yake na akapata ile haki ya mzaliwa, alidhani ya kwamba yuko sawa. Lakini ona, hiyo haki ya mzaliwa haikuondoa ile asili yake ya zamani. Akiwa na hiyo alizidi kudanganya. Alilemewa na maisha. Unaona? Anadanganya kule kwa shemeji yake, na wakati wa kurejea alikuwa amejaa uoga wakati alisikia kwamba Esau anakuja ili wakutane. Ile haki ya mzaliwa haikuondoa asili yake ya kwanza. Mpaka wakati alihusiana na Mungu aliye hai. Wakati alienda mahali kando, malaika wa Bwana akaja pale, wakapambana usiku wote, hapo ndipo aligeuzwa ile asili yake na hata jina likabadilishwa, kuonesha ya kwamba amepata asili nyingine, acha ile ya zamani. Na unaweza kuchukua mfano wa Musa. Musa alizaliwa akiwa mtoto wa ahadi. Nabii anasema katika hujuma unaitwa Teaching on Moses, mafunzo juu ya Musa, anasema wazazi wake walikuwa wanaomba sana kwa sababu ya vile wamekandamizwa na serikali ya Misri wakitaka ukombozi. Na Musa akazaliwa chini ya ahadi. Ninaamini alizaliwa chini ya nguzo ya moto kama ndugu Branham. Na mama yake na wazazi wake wakaanza kumfundisha mambo ya Mungu wa Israeli kadri walivyofahamu mambo yale. Kwa hivyo wakaanza kufundishwa mambo hayo, na akaambiwa vile alizaliwa chini ya ahadi na walikuwa wanaomba mkombozi, na Mungu akajibu. Na Musa kwa sababu amesikia hayo, na sasa wakati amekuwa mtu mkubwa, hayo aliyoambiwa na wazazi sasa ameongeza maarifa ya Misri, sayansi, mafunzo ya kijeshi na mambo kama hayo. Akadhani ya kwamba akiwa na mambo hayo sasa anaweza kuanza kusaidia wana wa Israeli. Na wakati alianza kuwasaidia akawa mtu mmoja, najua kuna msemo wa Kiingereza unasema a drop in the ocean. Tulikuwa tunahitaji bahari yote, lakini wewe umeleta nini? Ni tone tu. Nabii anasema Mungu alikuwa anataka kukomboa nchi nzima ya watu 2,000,000. Na hapa Musa ameua mtu mmoja, na hata habari imeenea kwamba ameua huyo mtu akatoroka. Yaani kusema amefeli katika kila kitu. Baada ya hiyo miaka yote ya training, mafunzo hayo, Musa hakufaulu. Kwa nini? Kwa sababu ingawa alizaliwa chini ya ahadi, alihitaji kukutana na mwenye ahadi ili jambo hilo liweze kufanywa hai ndani yake. Ndio sababu kwa tunasema Musa alizaliwa na karama ya ajabu ya imani. Isingeweza kufanya kazi mpaka akutane na Mungu mwenyewe. Ili karama hiyo iweze kuhuishwa, iweze kuokoa wana wa Israeli. Na usidhani ya kwamba sisi ni tofauti. Tuna ujumbe, ni kweli tumefundishwa mambo mengi, tumefundishwa church order, tumeambiwa kuna nabii wa wakati, kurejeshwa imani ya mitume, mambo yote ni mambo ya ajabu. Lakini huwezi kurithi mambo hayo eti kwa sababu unayajua. Tunahitaji kuhusiana na yule ambaye aliyatamka akiwa ndani ya William Branham. Tunahitaji kuhusiana naye, to relate with him, ili yaweze kuhuishwa, yaweze kuwa uhalisi ndani ya maisha yetu. Isipokuwa hilo lifanyike, inasalia kuwa imani ya kiakili.
na iko juu sana kuliko madhehebu hata ikiwa ya kiakili. Hakuna madhehebu yanaweza kukaribia kile mwaminio wa ujumbe anafahamu. Lakini unajua tunahitaji kwenda zaidi ya hilo. Tunahitaji kwenda tuhusiane na yule ambaye alitamka neno hilo. Kwa sababu hayo ni maneno yake, lakini kuna utu wake. Ingawa huwa tunasema ya kwamba neno ni Mungu katika maandiko, is God in printed form. Lakini ujue kabisa Mungu ni roho. Mungu ni roho, na haya ni maneno yake yaliyoandikwa. Sasa kama tunaweza kufuatilia haya maneno tuone yalitokea wapi, haya maneno yalianza wapi, tutaenda tupate Mungu ni roho aliyetamka haya, na huyo ndio tunahitaji tukutane naye ana kwa ana. Kwa sababu nabii anasema hakuna mtu ambaye ana haki ya kusimama nyuma ya mimbara pale kama hajakutana na huyo. Sikia vile nabii asema, hakusema hakuna mtu ana haki ya kusimama pale mbele kama hajasoma ujumbe. Hakusema hivyo. Na hakusema hakuna mtu ana hiyo haki kama hajui ujumbe. Hakusema hivyo. Alisema kama hajakutana na nguzo ya moto. Kwa sababu kama ni ufahamu, waaminio wana ufahamu wa ujumbe. Kwanza siku ya leo imekuwa rahisi sana kufahamu ujumbe kwa sababu ya teknolojia. Ukiingia table pale unaweza kusoma nukuu yoyote. Unaweza kusoma ujumbe wowote. Unaweza kuleta zile nukuu zote ambazo zinaongea juu ya kitu fulani. Kwa sababu ukiuza moja hivi, tuseme umefanya search, jambo unabonyeza jambo fulani, mambo yale yote ambayo yanatamka jambo hilo yanaorodheshwa pale. Unaweza kusoma ujumbe kwa njia yote. Kwa hiyo imerahisisha sana sisi kuweza kusoma ujumbe. Zamani unajua wakati tulikuwa tunategemea vitabu, hata vitabu vingine havikuwa vimechapishwa. Ulikuwa unatamani tu usome hicho kitabu. Ukisikia kuna ndugu na hicho kitabu na yuko maili 20 kutoka mahali unaishi, unaingia kwa motokaa. Unasafiri unaenda pale upata kitabu kimoja. Na ukija unaanza kuandika note. Naandika notes. Niko na notes ambazo ziko na zaidi ya miaka 30. Niliandika wakati huu. Kwa sababu kile kitabu ni cha ndugu mwingine na haya mambo hutaki kuachilia. Sasa unaandika summary kwa ufupi pale, unaweka kitabu hapo. Niko na notes za zamani sana. Imagine, zaidi ya miaka 30. Hizo notes ni nzee kuliko wengi walio hapa. Siku ya leo neno limeenea kila mahali. Wale walio na simu, ukidownload table uko na neno lote hapo. Huhitaji kuweka vitabu vingi kama vile tulikuwa tunafanya zamani. Sasa unaona jambo hilo. Sasa tunahitaji kukutana na mwenye hili neno. Huyo ndio tunahitaji kukutana naye ili yale mambo yaliyo katika neno yawezwe kufanywa halisi. Hebu tusome nukuu ya ujumbe hapa katika Nyakati 7 za kanisa. Ningetaka tusome nukuu, niko na nukuu kadha hapa na ningetaka tuende haraka ili tuweze kuokoa wakati. Na hii hapa ni katika Nyakati 7 za kanisa. Nabii anasema ni pale panaitwa ufunuo wa Yesu Kristo. Anasema no man knows the things of God save the Spirit of God, and he to whom the Spirit of God reveals them. Nasema hakuna mtu ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu, na wale ambao Roho wa Mungu anafunulia. Kwa hivyo Roho ndiye anajua mambo ya Mungu. Number 1. Number 2, yule mwingine anajua mambo ya Mungu ni mwaminio ambaye anafunuliwa na Roho. Anasema we need to call on God for revelation more than anything else in the world. Sijui kama umesikia vile nabii anasema. Kama kuna mambo unaomba kabla ya kuomba motokaa na ng'ombe na nini, kabla ya kuomba mambo hayo, anasema kile unahitaji kuomba Mungu sana kwa ajili yake, anasema ni ufunuo. We need to call on God for revelation more than anything else in the world. Tunahitaji kutafuta Mungu kwa sababu ya ufunuo zaidi ya mambo yote katika dunia. Anasema we have accepted the Bible. Tumeikubali Biblia. We have accepted the great truths of it, na zile kweli kuu zilizo ndani yake, but it is still not real to most people because the revelation by the Spirit is not there. Ingawa tumekubali Biblia na kweli zake, tumechukua ujumbe na kweli zake kuu sana,
anasema hata hivyo haijakuwa halisi kwa watu wengi kwa sababu ufunuo wa Roho haupo. Kwa hivyo kile tunacho ni ufahamu wa kiakili wa Biblia, lakini ufunuo wa Roho hamna. Anaendelea kusema hivi, the word has not been quickened. Neno halijahuishwa, maana yake kufanywa hai. The word has not been quickened. Na anataja hapa, anasema the Bible says in 2 Corinthians 5:21 that we have become the righteousness of God by our union with Christ, Jesus Christ. Biblia katika Wakorintho wa pili 5:21 inasema tumekuwa haki ya Mungu kwa kuungana na Yesu Kristo. Haki ni kusema ya kwamba hakuna dhambi katika maisha yako. Wewe ni mwenye haki kama vile Mungu alivyo. Anasema, Biblia inasema hivyo. It says that he, Jesus, became sin for us. Inaendelea kusema Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yetu. It does not say he became sinful. Yesu hakufanyika mwenye dhambi, alifanyika dhambi. Unajua kama angefanyika mwenye dhambi ni kusema alizaliwa mwenye dhambi. Hakuzaliwa mwenye dhambi, alizaliwa mwenye haki, lakini dhambi ikawekelewa juu yake. Na si dhambi yake, ya wengine ambao ni sisi na wengine. But became sin for us, that by our union with him we might become the righteousness of God. Akafanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi kwa njia ya kuungana naye tuweze kuwa haki ya Mwenyezi Mungu. Mtu asiye na dhambi katika maisha yake na haonekani akiwa na dhambi, wala Mungu hahesabu ya kwamba ana dhambi. If we accept the fact, and we must, kama tutakubali jambo hilo, na ni lazima tufanye hivyo, that he literally became sin for us by his substitution for us, ya kwamba alifanyika dhambi wakati alichukua mahali petu, wakati alienda msalabani kwa ajili yetu, then we must also accept the fact that we by our union with him have become the very righteousness of God. Kama tunakubali Yesu alifanywa dhambi, lazima pia tukubali ya kwamba tumefanywa haki ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo hilo sio rahisi vile linasikika hapo, kwa sababu linahitaji ufunuo. Ati mimi ndio haki ya Mwenyezi Mungu ikitembea, hakuna dhambi ndani yangu na sina hukumu. Haijalishi watu wanaona nini, ukweli ni kwamba mimi ni mtakatifu. Anasema hivi, to reject one is to reject the other. Ukikataa moja, umekataa hilo lingine. Ukisema Yesu hakufanyika dhambi, basi hata hakuna haki kwa watoto wa Mungu. Na ukisema ya kwamba sisi si haki ya Mungu, basi Yesu hakufanyika dhambi. Kwa sababu alikuwa anafanyika dhambi aweze kutuletea haki. Anasema hivi, to accept the one is to accept the other. Ukikubali jambo moja, umekubali lile lingine. Na we know the Bible says that. Tunajua Biblia inasema hivyo. Angalia hapa sasa Tunajua Biblia inasema hivyo. Na tumesoma hapa katika Wakorintho wa pili na mlango wa 5 mstari wa 21. Hayo maandiko ambayo sasa tunajaribu kuangaza ni yale tu yametajwa hapo. Anasema hivi, now we know the Bible says that. Sasa tunajua Biblia inasema hivyo. It can't be denied. Hakuna mtu anaweza kukana jambo hilo. But the revelation of it is missing. Ufunuo wa hilo jambo ndio hauko miongoni mwa waaminio. It is not real to the majority of God's children. Na hilo ninakuogofia ya kwamba jambo hili si halisi kwa wengi wa watoto wa Mungu. It is not real to the majority of God's children. Watoto wa Mungu, jambo hili sio halisi kwao. Ni kwa sababu halijahuishwa waweze kuliona kwa uhalisi wake na waweze kurithi jambo hilo ambalo linaitwa haki hapo. Anasema it is just a good verse in the Bible. Anasema ni mstari mzuri tu, ama ni aya nzuri tu katika Biblia. Ni kitu ambacho unasoma na unafurahi na unasema Mungu ni wa ajabu sana, lakini halijafanywa halisi. But we need to have it made alive to us. Lakini tunahitaji jambo hilo lifanywe hai kwetu. That will take revelation. Na anasema itachukua ufunuo jambo hilo liweze kuwa hai kwetu, ya kwamba wakati Yesu alifanywa dhambi, wewe nawe unafanywa haki ya Mungu, na wakati unatembea katika hii dunia, wewe sio mwenye dhambi wakati umehuishwa. Anasema inahitaji ufunuo.
Na nabii anasema kama kuna kitu nahitaji kuomba zaidi ya mambo yote katika hii dunia ni ufunuo. Lakini ni mara ngapi tunaomba nataka shamba, nataka pesa, nataka nguo nzuri, nataka hiki. Kile tu walimwengu wanaomba. Kwa sababu hata Wapentekoste wanaamini hayo mambo sana. Ndio sababu wana injili ambayo inaitwa ya mafanikio. Unaona? Ama ya ufanisi, prosperity gospel. Lakini waaminio, nabii anasema kitu cha muhimu kuomba sana ni ufunuo wa neno. Kwa sababu ufunuo wa neno unakufanya mrithi wa haki za ukombozi. Unaona jambo hilo? Kwa hivyo tunahitaji maandiko yaweze kuhuishwa. Yasiwe tu ni maandiko matamu ambao tunaweza kusoma hapa na tufurahie na tuseme na si Mungu ni wa ajabu. Unajua hiyo haitasaidia. Kwa sababu kile tunahitaji ni kurithi yale amesema. Nimesema ya kwamba neno hili ni title deed. Hii ni hati miliki. Na ahadi zako zote zile Mungu amekuahidi ziko hapa ndani. Lakini huwezi kurithi ahadi hizo eti kwa sababu unazisoma katika maandiko. Kusoma hakuwezi kufanya urithi ahadi hizo. Tunahitaji zaidi ya jambo hilo. Mungu ambaye alitamka maneno hayo aweze kushuka na ahuishe haya mambo, na hahuishi akiwa katika kurasa za kitabu. Anahuisha haya mambo ndani ya moyo ili aweze kuwa halisi. Ninaendelea na kile nilikuwa nasema wiki iliyopita. Kuhuisha neno sio jambo la kibinadamu. Ni jambo la kiungu. Ni jambo la kutoka mbinguni. Mungu aliyetamka neno hili aweze kushuka ili aweze kufanya neno hili hai katika moyo wako na moyo wangu. It is a supernatural act. Ni jambo la kiungu kutoka mbinguni. Kwa mfano, nitasoma nukuu nyingine. Tunajua siku ya Pentecost, wanafunzi wa Yesu Kristo, watu 120, wandugu na wadada, walijazwa kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akawa na nguvu nyingi sana juu yao, mpaka wakaonekana ni kama watu ambao wamelewa kwa sababu ya adhari ya Roho Mtakatifu. Nabii anasema jambo hilo likifanyika siku ya Pentecost ilikuwa ni ufunuo wa neno. Neno gani? La kuzaliwa mara ya pili. Yesu alikuwa amewaahidi Roho Mtakatifu. Alikuwa amewaahidi kuzaliwa mara ya pili, na mpaka wakati huo hawako wamezaliwa mara ya pili, walikuwa wanangoja. Lakini siku ilipowadia, basi Mungu akashuka ili aweze kufanya hai jambo hilo la kuzaliwa mara ya pili. Wanajazwa kwa Roho Mtakatifu, lakini kumbuka kujazwa kwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni kutimia kwa neno ambalo alikuwa amewaahidi hapo awali. Walikuwa chini ya ahadi. Walikuwa chini ya neno la ahadi. Na siku ya Pentecost Mungu ameshuka ili aweze kulifanya hai. Na wakati limefanywa hai, adhari ikawa kubwa sana mpaka wakaanza kutembea wakiumbayumba. Anasema ni neno lilikuwa linafunuliwa kwa mtu binafsi, ati kuzaliwa na Roho Mtakatifu ni nini. Na wanaona jambo hili limekuwa halisi, tulikuwa tumeahidiwa, hatukuwa tunajua litakuja namna gani, tazama ndilo hili nimejitwalia. Anasema ulikuwa ni ufunuo wa kuzaliwa mara ya pili. Hebu tusome hapa. Hapa ni muhuri wa 4. Muhuri wa 4 usikie vile ujumbe unasema. Muhuri wa 4 anasema hivi, na hapa ni aya ya 82 na 83. Fourth seal 82-83. Nabii anasema, and the new wine when it brings revelation then it is revealed. Anasema divai mpya inapoleta ufunuo ni kusema limefunuliwa. Na nilikuwa nimetaja hapo awali kusema hivi, divai katika maandiko kwa njia ya kiroho inasimamia ufunuo wa neno. Kwa sababu Mungu akifunua kitu ambacho alikuwa ameahidi, hapo awali huko unakielewa, lakini hatimaye Roho Mtakatifu amekuhuisha umekielewa, basi unakuwa na divai, uchangamfu ambao unatokana na ufunuo wa neno. Maji yako kama yale ya kule Kana Galili yamebadilishwa na kuwa divai. Anasema hivi, and that is the way it was at Pentecost. Anasema hivyo ndivyo ilivyokuwa siku ya Pentecost. Sikia hapa. They knew there was supposed to be a spirit poured out upon them, and they waited till this happened. Walijua ya kwamba kuna roho ambaye alifaa kumiminwa juu yao, na walingoja mpaka jambo hili liweze kutimia. Kwa hiyo ni kusema walikuwa chini ya ahadi ya neno. Neno lilikuwa limewaahidi Roho Mtakatifu.
na huyu Roho akija atawazaa mara ya pili. Manake hakuna watu walikuwa wamezaliwa mara ya pili kabla ya hao. Najua huwezi kuzaliwa mara ya pili kama Yesu hajatolewa sadaka. Kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ni kuingia pale katika mti wa uzima na kula ule mti ambao Adamu alikatazwa, na hiyo haingewezekana mpaka kwanza gharama iweze kulipwa. Na Yesu akalipa gharama, na sasa anaachilia uhai wa ile sadaka. Ndio sababu huwa tunasema Roho Mtakatifu ni nini akiingia ndani yako? Ni uhai uliokuwa ndani ya sadaka yako. Sadaka yako ni Yesu Kristo, na alienda pale Calvary akauawa kwa ajili yako. Na wakati aliuawa akaachilia uzima ambao ulikuwa ndani yake. Amekulipia gharama, sasa ameachilia uzima ambao ulikuwa ndani yake. Ni kama Misri kwa kivuli waliua mwanakondoo. Lakini mwanakondoo hana nafsi. Lakini ishara ya uhai ni damu ya mnyama. Ndio sababu Mungu anasema hata katika chakula chako usile damu ama usinywe damu ya wanyama, kwa sababu uhai uko katika damu. Sasa wakati wanaua mnyama, walikuwa wanapaka damu pale kwenye mlango kuonesha ni uhai wa mnyama umetoka, lakini uhai wa mnyama hauwezi kuingia katika binadamu. Lakini ili waonesha wametii maagizo ya Mungu, wanapaka pale kwenye milango, ikiwa ni hatua ya imani. Ni imani inafanya wapake damu pale kwenye mlango. Ni hatua ya imani. Lakini sasa Agano Jipya, mwanakondoo wa Mungu, uzima wake unarejea, unaingia ndani ya wale watu ambao wameamini hiyo sadaka. Na pia uhai huo wa damu, Misri uhai wa damu ulionekana kwa mlango, ile kemikali. Na katika Agano Jipya pia uhai wa damu unaonekana. Watu hawataona Roho Mtakatifu mwenyewe kwa sababu anaingia katika moyo wako, lakini wataona maisha yake na adhari za kujazwa na Roho Mtakatifu. Wataona maisha ya neno, ni ile ishara ikionekana, ni uhai wa damu ukionekana. Na ndio sababu wanasema hata wakati wa kunyakuliwa, ule msafara wakati utaanza kuelekea mbinguni, kila kizazi watakuwa wakionyesha damu ya Yesu Kristo kwa kifua. Na anasema damu hiyo kwa kifua ni ujumbe wa siku yako. Kila mtu na siku yake, kila mtu na siku yake, kila muaminio na kizazi chake, uhai wa neno la wakati wao. Anasema ni damu ya Yesu Kristo kwenye kifua. Lakini sio damu kemikali, ni Roho Mtakatifu aliyehuisha neno la majira hayo. Na ukafanyika neno hilo. Na utakuwa neno milele daima. Anasema they know there was supposed to be a spirit poured out upon them. Walijua ya kwamba kuna roho alifaa kumiminwa juu yao. And they waited till this happened. Na walingoja mpaka lifanyike. And when the vindication of the revelation took place, na wakati udhibitisho wa ufunuo ulitukia, then stimulation was on them. Anasema ya kwamba uchangamfu ukawa juu yao. Kwa sababu gani? Mungu amefunua neno, amehuisha neno la kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Limekuwa reality. Hapo awali halikuwa halisi, ilikuwa ni ahadi. Sasa imegeuka kutoka ahadi mpaka kitu halisi ambacho kimetimia. Anasema they sure did. Hakika walifanya hivyo. They steamed up too. Wakapata joto. Went into the streets where they was afraid, had the doors shut. Walikuwa wanaogopa hapo awali, wamefunga milango, lakini sasa wamejasirika, wameenda barabarani. And they were out in the streets where they had been afraid of a group of people preaching the gospel to them. Wameenda barabarani na wameanza kuhubiri injili kwa watu. Something had happened. Kuna kitu kilikuwa kimetukia, because the true word of promise was vindicated. Ile ahadi Yesu Kristo alikuwa amewapatia kwamba mtazaliwa mara ya pili, mtajazwa na Roho Mtakatifu. Unaona jambo hilo sasa limefanywa halisi siku ya Pentecost. Jambo la kwanza, wamezaliwa mara ya pili. Jambo la pili, uoga umeondoka. Ndio hawa wametokea barabarani kwa sababu ya kuhuishwa. Mtu kama hajahuishwa, hata uoga ni mwingi sana. Sijui kama unajua hayo. Angalia Yakobo. Esau anakuja, alianza kutetemeka kama unyasi. Sasa nitafanya nini? Nyinyi bibi na watoto tangulie. Kwanza kaanza kujaribu kuhonga Esau akitumia mifugo. Akaambiwa amekuzidi kwa mifugo. Hana haja ya mifugo yako. Sasa nikupeleka watoto mbele na wake zake, ili ndugu yake akiona watoto apate huruma kwa sababu ya watoto wa ndugu yake, na nikuhatarisha na wahatarisha. Naona mbinu zake zote
hazikufaulu. Alikuwa amejaa uoga kwa sababu hajahuishwa. Lakini wakati aliingia kule vichakani, akakutana na Mungu na akahuishwa, sasa angalia, akienda kukutana na Esau hana uoga hata kidogo. Hata hana mawazo ya kwamba huyu jamaa ataniua kwa sababu nilimpokonya haki ya mzaliwa. Hakuwa na ule uoga. Kwa sababu amefanya nini? Amehuishwa. Na kuhuishwa kunaondoa uoga na kuna kufanya ujue ya kwamba wewe ni mrithi wa haki za Mwenyezi Mungu. Nikusema hivi, kuhuishwa na Roho Mtakatifu wakati neno linahuishwa katika moyo wako ni sawa na kupata ufunuo. Ni sawa na kupata ufunuo. Ili mradi Roho Mtakatifu amekuja katika maisha yetu, atazidi kuhuisha mambo fulani ambayo yametamkwa katika neno. Unaweza kuwa na roho lakini kuna mambo mengine hayajahuishwa kwako. Ni kweli Roho Mtakatifu yuko ndani, lakini kuna mengine hayajahuishwa kwa sababu ni muendeleo. Unajua Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Israeli ni mfano wa kanisa. Israeli walitolewa Misri ambayo ni mfano wa ulimwengu wa dunia, wakapitia jangwani, wakavuka Yordani, wakaingia nchi ya ahadi. Na siku ya leo sisi pia ni taifa la kiroho. Tumetolewa katika madhehebu. Tunapita jangwani, tunaingia kule Yordani, na maana Yordani ni kifo, ili uzaliwe mara ya pili katika nchi ya ahadi. Tunajua jambo hilo. Na hata walipoingia katika nchi ya ahadi, alisema ya kwamba hata wapatia nchi mara moja, nchi yote. Sijui kama tumesoma maandiko akisema hivyo. Alisema nitawapatia kwa hatua. Wanyama wasizidi juu ya nchi waweze kuangamiza. Lakini hii nchi mtaendelea kuiteka pole pole. Sijui kama unajua inafanyika hivyo nasi. Kuna kitu ambacho unaweza kufunukiwa na una Roho Mtakatifu na miaka iliyopita huku kifahamu. William Branham alikuwa amezaliwa mara ya pili miaka mingi, lakini hakuwa anajua hii Marko 11:23 inasema nini. Mahali nasema ukiambia huu mlima ung'oke na kujitosa kwenye bahari unaweza kufanya hivyo, alikuwa anasema hii haiwezekani. Na siku moja akaanza kujihoji akiwa porini. Anasema andiko hili wakati Yesu alikufa afanikishe mambo fulani, lakini si hili jambo. Alikufa ili tuweze kuokolewa katika nafsi na tuweze kupata uponyaji wa mwili, lakini sioni Yesu Kristo akifa ili tuweze kuhamisha milima. Anasema manabii wangeweza kufanya hivyo kwa sababu upande ule mwingine wa msalaba Mungu aliwapatia upako mkuu. Lakini sioni hapa ahadi ya kuhamisha milima. Na ndipo akasikia sauti kiongea. Na sauti ikamwambia hilo andiko ni andiko kama mengine. Na liko katika ule upatanisho. Yesu alikufa pia uweze kuhamisha milima. Hiyo ndio siku aliongea na wale wanyama, wale kindi wakatokea. Kwa sababu andiko hilo ambalo hakuwa analijua limehuishwa. Na alikuwa na Roho Mtakatifu kwa miaka mingi, lakini hiyo sehemu haikuwa imefanya nini? Imehuishwa. Nafikiri tunaona hiyo sehemu haikuwa imehuishwa, japo amekuwa mtumishi wa Mungu karibu miaka 30. Na hivyo ndivyo tunasema ya kwamba Israeli wakati waliingia katika nchi ya ahadi walikuwa wanaiteka hiyo nchi kwa hatua. Sio mara moja pap, lakini kwa hatua. Na hivyo ndivyo inafanyika na muaminio. Na ndio sababu maandiko yanasema tunatoka utukufu moja na kwenda mwingine. Sio mara moja pap. Kwa hivyo wakati ambapo tunaongea juu ya hizi ahadi za Mungu, tungesema ya kwamba kwa Kiingereza kurithi ahadi za Mungu ni progressive. Ni muendeleo. Unaanza pale, unahesabiwa haki kwa sababu umeamini, lakini kuna kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili ni jambo fulani limehuishwa katika maisha yako. Ulikuwa tu unasikia juu ya kuzaliwa mara ya pili, lakini sasa umezaliwa, jambo hilo limehuishwa katika maisha yako, umejitwalia. Sasa sio ahadi nzuri tu katika kitabu, ni uhalisi ulio katika moyo wako. Unahitaji ufunuo wa kujua wewe ni mwenye haki wakati umezaliwa na hakuna dhambi katika maisha yako. Kwa sababu kuna watu wanaokoka, lakini yale uliyofanya kabla ya kuwa muamini, shetani anakufunga kwayo. Unakaa kidogo anakumbusha, si ulinajua ulinifanya hivi.
Badala ya uchukue neno na ujue mimi ni mwenye haki, ni vile tu Mungu hajafuta. Mungu hajafuta. Haja delete yale mawazo yangali pale. Unaona jambo hilo? Lakini mimi ni mwenye haki na amenifunulia mimi ni mwenye haki. Na sitaishi kulingana na vile shetani anajaribu kuniambia, nitaishi kulingana na ufunuo Mungu alionipa ya kwamba mimi ni mwenye haki na nitembee kwa ujasiri. Tunahitaji ufunuo ya kwamba wewe ni mwenye haki. Unaona? Tunahitaji ufunuo wa kukamilika. Kila kitu ambacho Mungu ameahidi tunahitaji kihuishwe. Na saa ile Mungu anahuisha kitu katika maisha yako, hapo ndipo unajitwalia jambo hilo. Hapo awali huko umejitwalia. Ulikuwa unatazamia ya kwamba utafanya nini? Utajitwalia. Nabii anasema inawezekana wakati akina Petro na wale wengine walikuwa katika chumba cha juu wakijadili na huyu roho atakuja kwa njia gani? Nabii anajaribu kuwasa na kuleta picha kwetu. Huenda ilifika siku ya 5 wakiwa juu. Wajua walikaa pale siku 10. Huenda ilifika siku ya 5, Andrea ndugu yake Petro akasema, acha tuamini tumepata huyu roho kwa imani. Tuamini tumepata kwa imani na hakuna jambo limetukia. Naye labda Petro akasema hapana, alisema tungojee mpaka. Tungojee mpaka. Kwa hivyo saa hiyo walikuwa wanatazamia jambo hilo liweze kufanyika ndani ya maisha yao, lakini halijatukia. Kwa hivyo hawajajitwalia kile Yesu Kristo alikuwa ameahidi, lakini wanatazamia. Na wacha nikwambie ndugu na dada, chochote ambacho Mungu amekuahidi, anajua majira yale atakihuisha ndani yako. Najua Mungu hawezi kukudanganya. Najua nimewahi kusikia wandugu wakilalamika akasema aliniambia atanipatia roho na akaninyima. Mungu hawezi kufanya kazi kama hiyo. Ati alikunyima roho na alikuwa amekuahidi, wewe unamfanya muongo. Mungu akikuahidi kitu lazima atatimiza. Lakini lazima tuwe na subira. Na saa ile unangoja usione kama ni muda unapotezwa. Na hii miaka yote nimekaa bila, ni kwa nini? Kuna kazi nyingine inafanywa. Kuna mahali anasugua ndani yako, anasugua hapa ili Roho Mtakatifu akija aweze kutoshea vizuri. So something is happening. Usione kama kuna ni muda unapotezwa eti kwa sababu ahadi haijatimia. Ni kama uulize Mungu saa hii, kwa nini hujaninyakua? Sasa si unajua ana majira kwa sababu ya kunyakuliwa. Ana majira kwa sababu ya kunyakuliwa. Na tena hawezi kukunyakua kabla ya kuwa na kimo cha mtu mkamilifu. Kwa hivyo anafanya nini sasa? Anatengeneza kile kimo. Si ndio wandugu? Situangalie wale mashujaa wa imani tunasoma pale tuone vile walikuwa na subira. Nuhu anakaa miaka 120 mpaka akaanza kuchekwa na watu wake. Gen Z wa siku yake wanatengeneza memes za kumcheka nani? Nuhu. Si ni kweli? Wanasema the old guy is crazy. Huyo mzee nabii anasema amechomeka kichwa katikati sana, najua miaka mingi amekuwa mwenda wazimu, sasa ameanza kutengeneza merikebu. Unaona? Wakasema the man is mad. Lakini alikuwa na subira. Ibrahimu alikaa miaka 25 ili aweze kupata mtoto, watu wakaanza kudhihaki. Najua ameshuhudia kusema atakuwa baba wa mataifa. Wazee wengine wakutana naye wanamuuliza kwa kejeli, baba wa mataifa, una wangapi sasa? Unaona? Mungu, lakini mwishowe Mungu anafanya nini? Anakuja na anatimiza. Akitimiza wale walikuwa wanadhihaki, wanakimya. Vinywa vyao vinafungwa. Na kama kuna kitu Mungu amekuahidi, ujue atahuisha. Keep on keeping on. We endelea kuamini na kuwa mwaminifu, Mungu atahuisha. Hata uponyaji. Labda kuna jambo limekolea ndani yako linakusumbua, changamoto ya kiafya, kuna siku atahuisha uponyaji katika nafsi yako na hilo jambo litatoweka. Is that true, brother? Wacha tusome nukuu hii tuweze kufunga. Ni katika Nyakati 7 za kanisa. Nyakati 7 za kanisa, mahali panaitwa ufunuo wa Yesu Kristo. Nabii anasema ili uweze kuona kuhuishwa kwa neno, uweze kujitwalia mambo yote, sio jambo la siku moja. Sio jambo la siku moja, ni muendeleo. Na hata wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, sio kusema una kila kitu sasa umepata uwezo wa kurithi. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya kuhuisha, anaitwa quickening power. Ndiye nguvu za kuhuisha.
Yeye ndiye mhuishaji, kama tunaweza kusema hivyo. He is a quickener. Lakini si kusema umerithi yote saa hiyo. Ni kusema ya kwamba kutoka sasa utaanza kuyarithi, kwa sababu mwanzo umeingia katika nchi ya ahadi. Tunaweza kuona Caleb wakati wamevuka Yordani, wameingia nchi ya ahadi, hakupata mlima wake siku ya kwanza. Alikaa muda wakipigana kule, mpaka siku moja akamwambia Yoshua, nipe mlima wangu. Baada ya muda mrefu katika nchi hiyo, na kuingia Canaan ni mfano wa kuzaliwa mara ya pili. Na unazaliwa mara ya pili, lakini ujue ya kwamba kuna kutoka hii hatua na kwenda hii. Kuna kitu Mungu atahuisha leo ambacho huko unajua pale awali, na umezaliwa mara ya pili. Kuna kingine ambacho kitasalia namna hiyo, hakijahuishwa. Tunaendelea kuiteka nchi ya ahadi. Tuweze kujua mambo hayo. Na nabii anasema, may God begin by his spirit to give us continuous life giving and prevailing revelation. Hebu na Mungu aanze kwa njia ya Roho wake kutupatia ufunuo unaoleta uhai na unaleta ushindi usiokoma. Ufunuo usiokoma. Kwa hivyo ufunuo ni muendeleo. Kuhuishwa kwa neno ni muendeleo. Right? Oh, if the church could only get a fresh revelation, laiti kanisa lingepata ufunuo tena, and become by it the living word manifested, na kwa ufunuo huo waufanyike neno la Mungu ambalo linaishi likiwa limedhihirishwa, we would do the greater works and glorify God our Father in heaven. Tungeweza kufanya yale makuu zaidi. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 12, na kutukuza Mungu Baba yetu akiwa mbinguni. Kazi kuu tunajua Yohana 14:12. Kazi ambazo ninafanya mtafanya hizo na kubwa kuliko hizo, kama kuuma msongareli. Anasema itafanyika kwa njia gani? Kwa sababu tunapata ufunuo usiokoma, unaoleta uhai na unaoleta ushindi. Ufunuo usiokoma. Na wakati Mungu analeta ufunuo mfululizo namna hiyo, ni kumaanisha ya kwamba unazidi kuwa mrithi wa nchi ya ahadi. Tunahitaji neno lihuishwe kuliko mambo yote katika dunia. Usiwe tu unaomba mambo ya kawaida ndugu, ya kusaidia mwili huu, na unapuuza mambo ya kiroho. Tumesikia nabii akisema tunahitaji kumwomba Mungu atupatie ufunuo kuliko kuomba mengine yoyote. Sisemi ya kwamba huna haja na yale mengine ya maisha haya, nasema si ya muhimu ya kilinganisho na ufunuo wa neno. Kwa hivyo tujue mahali pa kuweka umuhimu. Wacha tuombe, tusichelewe sana. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tusaidie kwa namna zote, tunajiweka mikononi mwako. Ninaomba uhuishe neno lako katika moyo wa kila mmoja wetu. Ahadi zako Bwana ni kweli, ni ndio na ni amina, na kuna ahadi kuu sana kwa ajili yetu katika majira haya. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, uhuishe kila ahadi Bwana, iweze kuwa urithi wetu, tuweze kuwa washindi wa kizazi chetu. Msaidie kila mmoja wetu Bwana, na chochote ambacho kinaweza kuzuia Bwana kuingia katika maisha ya mmoja wetu, ili uweze kufanya ahadi zako kuwa hai, ninaomba ukiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Tutembee katika haki na tuwe na uhakika na ujasiri ya kwamba kila kitu ambacho umetuahidi tutarithi Bwana, kwa sababu Bwana tuna uwiano nawe. Asante Mwenyezi Mungu, kutana na mahitaji yaliyo hapa siku ya leo, mahitaji ya kila muaminio, mahitaji ya kiroho na yale ya mwilini. Naomba unyoshe mkono wako ili uweze kumtimizia yote ambayo unahitaji. Fanya hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.